I think happiness comes as a result of transforming lives and changing communities. Okay? So let's go. Because I'm happy. Clap along
NCA imeagizwa kwa sheria kukuza na kuhakikisha ujenzi bora. Ni mujibu wa kila mkandarasi kusajili kazi zao na NCA. Huu mchakato utaeneza utaratibu na kurahisisha kufuatilia kazi za ujenzi. Usajili wa kazi ni bila malipo. Ingia katika tovuti yetu kwa kubonyeza www.nca.go.ke au tutembele ofisini kwa ghorofa la kwanza, Hill Plaza, kando ya jumba la sheria Milimani. Jengo ambazo sijasajiliwa si halali na wahalifu watatozwa faini au kupewa adhabu kali kwa mujibu wa sheria. Piga ripoti kuhusu mjengo wote duni kwa kupiga nambari za simu 0711761391 au 0788232517. The National Construction Authority, ensuring excellence in construction. Uchumi una maana zaidi ya fedha. Unahusiana na maamuzi. Kuweka akiba au kutumia. Kuendesha familia. Kupata elimu. Kuunganisha mataifa. Kufanikisha ndoto au maono. Kundi hili la maripota wa masuala ya kifedha litasafiri kote ulimwenguni kukuletea matukio ya kweli ya ufahamu wa uchumi. Kwa sababu maamuzi murua ya uchumi yanaweza kubadilisha maisha yako na ulimwengu.